kuwahabarisha ya kuwa ile siku tuliokuwa tukingojea kwa hamu, siku ya uchaguzi wa wilaya ya Iringa mjini, uchaguzi utafanyika tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2017. Napenda kutoa wito kwa wajumbe wazingatie muda na nidhamu ya mavazi. Muda, mlango utakuwa wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4:30 nitafunga milango yangu ya ukumbi. Ikifika saa 4:30 sitoruhusu mtu kuingia wala kutoka, maana ukumbini utakuwa kumetosheleza kila kitu. Kwa hiyo napenda wazingatie swala ya uniform kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana, inatuelekeza ni mavazi gani tuvae. Kwa mjumbe yoyote atakayekanyaga ukumbini kwanza nje ya muda, pili hajavaa uniform ya Chama cha Mapinduzi, sitomtambua wala hatoingia ukumbini. Kwa hiyo nataka uchaguzi wangu uwe wa haki, huru na kweli. Tunakwenda kuchagua viongozi.